Sawa, mambo vipi? Shwari. Unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani? Naitwa Steve, shabiki wa Yanga. Mbona kama hiyo Yanga unayogopa ogopa? Huyu ni shabiki wa Yanga kweli? Sinakuona kama unipigie kelele kwamba shabiki wa Yanga kupokea. Nipige kelele. Nitambulishe kwa sauti yenye nguvu. Ah, mimi majagi shabiki wa Yanga mkubwa kindakindaki. Sasa hiyo ndo panja ambayo tulikuwa tunaitaka sisi. Eh bana, unazungumziaje usajili ambao umeweza kuifanya? Usajili wetu tuliofanya tuna uhakika nao ni mzuri. Ni mzuri 100% na tushathibitisha kwamba ni mzuri. Hamna mchezaji ambaye pale ameingia labda na wasiwasi naye sijamuona bado. Wenzao wanasema kwamba mfano kwa Clatous Chota Chama umri wake age go, lakini kwa Prince Dube naye ndio hivyo, majeruhi pasi mbili tatu anadondoka chini, inamchukua miezi 12 kupona. Wewe unazungumziaje? Walikuwa ni wazee walipokuwa kwao. Hata Jonas Mkude kipindi anatoka kwao alikuwa ni mzee vile vile, walimuita mzee vile vile. Alitusaidia game na Mamelodi kama unakumbuka vizuri. Si hatujaona mzee pale, sijaona mzee kabisa. Unazungumziaje ujio wa Jano Tos Baleke ndani ya kikosi cha Yanga? Jan Baleke, ujio wake pia tena mpia umenifurahisha zaidi. Umenifurahisha zaidi. Sio kwamba tunamchukua mchezaji labda tumkomoe Simba, hapana. Sisi tunaangalia malengo yetu, si club bingwa, tunataka tukashiriki club bingwa na tufike mbali, si ndio? Sasa ili ufike mbali, lazima uwe na wachezaji kama Jan Baleke. Jan Baleke anatufaa kabisa na atatufikisha mbali. Kama unakumbuka Simba ilikuwa ni Simba ya Chama na Kibu Dennis. Jan Baleke alikuwa anapiga hat-trick. We Yanga ya Pakome ya Chama ya Aziki. Wewe unafikiri Jan Baleke game moja atafunga goli ngapi? Wewe subiri, kuna mtu atakuja kula 18, sister utanitafuta. 18 bila. 18. Utajua unitafuta hapa siku hiyo mtu anakula 18. Anaweza kula mchana kwa upe, sio usiku yeye. Sasa nakwambia. Unazungumziaje sasa usajili wa upande wa pili ambao na wao wanajifua, wanasema kwamba kuna shughuli msimu ujao? Upande wa pili, umeniona mimi nikipiga jezi yangu ya Simba, nikipiga na nili nikaenda kupiga picha yangu fresh, ala mimi Simba naenda. Yaani nikienda pale vile hamna kizuizi chochote kitachonizuia eti nisicheze Simba. Wananisajili. Kama unataka kusema Simba ni okota. Okota. Yaani pale mimi nikienda pale vile na rasta zangu nini, Simba wananichukua. Kiraisi kabisa yani. Kwamba yani katika usajili ambao Simba wamefanya hamna kitu. Sasa wewe mniambie, Simba wamesajili rasta zaidi ya 5. Mimi mwenyewe nikienda pale, ndio maana nakwambia mimi mwenyewe nikienda pale. Simba pale inaanza tena, nisipoanza washabiki wataulizana, kwa nini rasta hajaanza? Kuna vitu vingine tu tuwe na si tuwe serious. Mimi nilitaka kumuona huyo striker anasimama anafunga bu. Yule striker lirefu lenye speed. Nafunga bu. Nilikuwa nalisubiri, sasa sijaliona. Sijajua ni lipi. Niliona ni marasta tu. Walikuwa mchukua zikishwa. Sijaona. Pengine sasa matarajio ambayo uko nayo kwa upande wako wa klabu yako ya Yanga, unatarajia nini hasa msimu ujao? Mimi natarajia nikachukue klabu bingwa. Bas. Yaani nataka nikachukue klabu bingwa, hiyo timu ya kwanza hapa Tanzania. Kuleta klabu bingwa hapa Tanzania. Na ndio maana nimfanye usajili wa hivi. Oi, usajili wa Prince Dube. Una maana unaogopi sister? Una Chama, una Azizi, una Pakome. Si ndio? Yaani alafu huko mbele una Dube. Sasa hiyo Baleke yuko benchi? Yuko benchi. Kuna match zingine yuko benchi. Dakika 65 muda huo unaongoza 8 labda. Baleke ndo anaingia na yeye mzio hat-trick. Hizo dakika 25 zinamtosha kabisa yani. Dakika 25 zinamtosha kabisa, tiki zake mbili. Sasa tushampigia mtu, yani ukipiga mahesabu haraka haraka hapo, 8 ukijumlisha 6 ni goli 14. So mtu ashakula 14. Bado Max hajatupia la kwake. Yani kumpigia mtu 18 inakuwa ni kama kawaida. Asante sana. Asante pia.